chukue sasa chukua.
na mimi najua you are our leader. Na hata hakuna debate. Hata mtu mwingine akikuja aseme anything hakuna debate. You know, I had my colleague senator, he's trying to put counties versus county. Mount Kenya tuko kitu moja. Musiseme ati sijui Muranga ifanye nini, sijui wapi ifanye nini, ati sijui Muranga round hii sijui nini. Sisi tunasema Muranga, they had their presidential candidate in 2013. Wali Peter Kenneth, wali mchagua. 2017, 2022, walikuwa na mwangi wao wa iria. Walimuunga mkono. Round hii, ile maneno ambayo wanasema, and you know I was even telling somebody, yule mbunge anaendorse mbunge mwenzake, kwani yeye hana ambition? You know, I don't understand it. Ali mbunge anaendorse mbunge mwenzake, kwani mbunge mwenye anaendorse mbunge mwenzake, kwani yeye hana ambition? Kwani sisi tulichaguliwa tufanye nini? So your excellency, sisi tunakusupport na wewe, you are our de facto leader. Na karibu sana Kiambu.